Mamia ya watu wanaofiwa kufariki na wengine kuachwa bila makao baada ya mapigano ambayo yalianza siku 11 zilizopita nchini Sudan Kusini. Mapigano hayo yanadaiwa kuwa ya kikabila na kisiasa. 50 years ago, 2 million people sacrificed their life unwaveringly for successful multidimensional revolutions, which was crowned here at Nyayo Stadium by our iconic liberation hero, Dr. John Garang de Mabior. Hence, subjecting this hard-fought independence into jeopardy will not only put our effort in vain, but that of our martyrs. Wanafunzi wa vyuo vikuu na taasisi mbalimbali humu nchini, raia wa Sudan Kusini, wametoa wito kwa viongozi wao kukomesha ghasia zinazoendelea katika nchi yao. Ghasia hizi zinaweka nchi hiyo katika hali ya kudorora baada ya miaka miwili tu ya uhuru. We want to categorically state that the ongoing political violence is not a war between Dinka and the Nuer. As it has been reiterated and reported in various sources that have had a privilege to report on the same. We want to tell you out of our own convictions that it is a political and ideological tussle within the ruling political party that has nothing whatsoever to do with the innocent members of those communities. Wanafunzi hawa wamesema ghasia hizo sio za kikabila bali ni mvutano wa kisiasa. Na wamewataka viongozi wao wawili kukumbuka matumaini na matarajio ya Wasudan kwanza zaidi ya siasa. Mkutano wa wanafunzi unajiri huku Rais Salva Kiir akionekana kwenda katika mazungumzo na Waziri Mkuu wa Ethiopia na Rais Uhuru Kenyatta huko Juba. Rais Kiir ametuhumu aliyekuwa makamu wa rais kwa kupanga mapinduzi ya kijeshi, madai ambayo Machar ameyakanusha. We're calling on the General Salva Kiir Mayardit, Dr. Riek Machar, to come together on an negotiation table because they are comrades who had fought tirelessly for our being free today. So we urge them not to forget, not to run short of sight of those ideals that they themselves fought for. The people demand that they come together and seek amicable solutions that will bring our people together. This conflict must end. And the people to end this conflict, it is Your Excellency the President General Salva Kiir Mayardit and the former Vice President Dr. Riek Machar to come together to put an end to this conflict. Tangu mapigano hayo kuanza, yameenea katika majimbo 10 na kupelekea maelfu ya watu kukimbilia makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Baraza la Umoja wa Mataifa limeongeza walinda amani na polisi kutoka 7,000 hadi 14,000.